Mary Opokopo nilikuwa nawaambia hivi saa hivi mambo naongea na nyinyi huu muda huu, kuna Mkenya mwenzetu hapo jirani nje kabisa amepigwa vibaya na bosi wake, ni jirani kabisa. Hata last week alikuwa hapa, alikuwa amealikwa na umama hapa bosi wangu, so ni jirani yani alikuwa akifidiwa pesa kwa M-Pesa na amefanya 3 years, yani ameongeza contract wania, so imefika juzi amemaliza contract, pesa zake zote alikuwa akikiwa kwa M-Pesa. So ametandikwa na bosi wake, wanataka kurejesha hizo pesa zao kwao, yani wanataka zirodem aseme kila detail za hiyo pin, kila kitu, pesa zirejeshwe. Ulikuwa yafidiwa kwa M-Pesa. Kwa hiyo mwe makini, hivi sahii amepigwa, ameumia, mapolisi ndio wao wamekuja, wamembeba msichana na kijana wa huyo boss Juma. Huyo boss na mume wake wametoroka, walivyompiga wakamtishia kila kitu, simu amempokonya, yani hakuna chochote chake. Tumeenda hapo tumeshuhudia, kila mtu majirani wamekuwa wameshuhudia. Msichana yuongea Kizungu, Waarabu wengine hapa majirani wanaelewa Kizungu, mimi kama bosi wangu wa kiume najua Kizungu. So ameelewa hiyo situation na mimi pia nilikuwa hapo naelewa. Alikuwa akifanya kazi juu yeye familia yake wote walikufa. Mwenye ako naye ni grandmother kumzaa mamake. Yaani yeye akimzaa mamake ndio yuko hai. So yeye hajui mambo na hii mitandao, ati atume pesa aende kwa Western Union na ajui. So ikabidi afanye jamini mtu kwao. Kwao mabrother nini hamna. So ikabidi achukue nini namba yake apeane kwa bosi yake tumia pesa. Akaona contract amemaliza ongeze mwaka. Akaongeza mwaka amefanya hivi saa hii juzi ndio alikuwa amemaliza contract, jana asafirishwe arudi. Bosi amempiga hivi anataka kila documents wasign, waangalie sijui wascan sijui app fulani. Wakiscan app fulani pesa zake zote zitatoka kwake zitarudi kwa M-Pesa ya huyo bosi. Kwa hiyo mwa makini hivi amepigika mpaka majirani imebidi waite polisi. Mimi bosi wangu tayari ni polisi wa jamaa. Yaani sijui ni jeshi ama nini, ni polisi lakini ni mtu, yaani sijui ni jeshi ama ni jongoyo wa kwanza kijeshi. So yeye pia alikuwa hapo, imebidi aende na pingu akamshika kijana. Huyo mama na mwanake walitoroka. Juu amempiga huyo dem, huyo dem kabidi atoke nje ili kilia, ameumizwa mguu, mkono, visu amepigwa pigwa. Yaani amechanywa na visu, sijui ni panga kina na alama za silaha amekatwa katu. Hivyo kwa hiyo mapeye bosi wangu kama yeye mtu wa serikali na mtu wa sheria kama hizo polisi, wakaenda kumchukua huyo msichana, wameenda naye kotini. Msichana yuelezea Kizungu hapo, kila mtu yashangaa. Alikuwa akika pesa zake akitumia na bosi hivi mkatemea kia kuenda. Bosi amezuia vitu vyake vyote alivyofanya, alikuwa akijinunulia mwenyewe na pesa yake, hataki ende navyo Kenya, na amemwambia aseme details zake za hiyo line, alafu ata download app fulani pesa zirudi kule. Kataza itwa yeye ni mwizi. Kwa hiyo na wasihi nyinyi ambao mwatumewa pesa na bosi wenu, mwapeana namba yenu mjue chenu kwa motoni, acheni. Afadhali utume nyumbani, alafu nyumbani waende wakatoe kwa Western Union, kama ni nini yoyote utume waende watoe wakurejeshe zote kwa M-Pesa. Hivyo tu ndo naomba hivi sasa, ndo tumerudi kwa nyumba. Hiyo nyumba imefungwa, mambo kuna mtu kuingia, sheria fata mkondo. Huyo mwenye hiyo nyumba na huyo mke wake na huyo bosi msichana na kijana huyo bosi wamepelekwa kotini. Hivi sijui itaendaje, hata bosi wangu akiume hayuko, yeye pia ni mwanasheria ameenda huko huko. Kwa hiyo usia ndo huo, kuanzia saa 3 msichana yupigwa mpaka saa hii. Hivyo ndo mama katoroka juu msichana amesave vile kutoka nje, hata ni kuwa anamuua. Hiyo kutoka nje ilivyo kusave ndo kukapita watu hivyo. Hiyo saa 2 juu kapita watu hivyo. Hiyo saa 2 yuko tu na swali sijui saa 2:30 kupita hivi, majirani wanamwona msichana, ikabidi mtu amhoji. Hivyo na nikimwangalia, hata nilikuwa naye juzi hapa kwa nyumba, alikuwa amealikwa wakuja wafuturu, sijui wafanyeje, ni wakule kwa amealikwa hapa, nilikuwa naye. Hicho ndo kimemkuta. Kwa hiyo nyinyi ambao mmepeana namba zenu kwa bosi, mtumwa pesa direct, alafu bosi wakuuliza umepata, wasema yeye umepata. Jichungeni, jichungeni, na mjue bosi yajua namba zenu za simu. So ukimpa namba ukimwambia hii tuma, yajua hii namba ya mtu fulani ni yake mwenyewe. Kwa hiyo atakutumia kifaa, contract yako imeisha, sikakurui
hivyo ndio itafika, kwa hiyo hivyo ndio itakuwa. Kwa hiyo mwe makini, afadhali upeane namba ya mtu wako unamwambia muamini utume hiyo pesa direct, alafu akurejeshe kwenye mpesa yako. Ukinisikiza sawa, usiponisikiza pia poa, lakini hivyo ndio iko. Sasa ndio tumerudi nyumbani, hata nikitandani nasema ngoja niambie wenzangu. Juu mimi siko active sana kwa group, naingia tu nikisoma, ila nikipata kitu kama hii, na leo nimeshuhudia mwenyewe na macho, na msema ni Mkenya kabisa, yuko kutoka site za Likoni, lakini yuko yongea Kizungu, yuko tuwajua Kiswahili hivyo. Kwa hiyo mwe makini.